Je, umewahi kushangaa kwa nini baadhi ya watu wenye akili za juu hawazungumzi au kushiriki maoni yao kila wakati? Leo nitakushirikisha mambo 7 ambayo watu wenye IQ kubwa hawatawahi kuyasema hadharani, na sababu zao kisaikolojia zimejieleza. Ukibaki hadi mwisho utaona siri zinazoweza kuboresha jinsi unavyofikiri, jinsi unavyoshirikiana na wengine, na hata kukuongoza kupata heshima na uelewa zaidi. Kabla hatujaanza, hakikisha umebonyeza subscribe na like ili usikose mafunzo ya akili na saikolojia kila wakati tunapoupload video hiyo. Video hii itakusaidia kuelewa jinsi watu wenye akili kubwa, namna ambavyo hufikiria, kuzungumza na kuchagua maneno yao kwa hekima. Hebu tuingie sasa kwenye namba 1 na ujifunze mambo ambayo huenda hayakufikirii kwamba hayatawahi kutambuliwa hadharani na akili kubwa. 1 ni I don't know. Watu wenye akili kubwa hawatishwi kusema sijui, lakini hawajishushi kwa urahisi. Badala yake wanachunguza hali, kuuliza maswali sahihi na kuchambua taarifa kabla ya kutoa jibu. Wanaona thamani ya kusikiliza na kuelewa kabla ya kuzungumza. Hii ni njia ya kisaikolojia ya kudumisha heshima na kuepuka kusema maneno yasiyo sahihi. Kimsingi, kusema sijui kwa uangalifu ni ishara ya akili kubwa na iliyovuka mipaka. Lakini jambo ya pili, wanasema I am always right. Watu wenye IQ kubwa hawajigambi. Wanaelewa kwamba kila mtu anaweza kufanya makosa. Badala ya kudai kuwa wao ndio sahihi kila wakati, wanatoa maoni yao kwa hekima na ufahamu wa hali ya juu. Hii inawasaidia kujenga uhusiano mzuri na watu wengine, kwani watu wanavutiwa na ufahamu wao hakina badala ya kiburi. Akili kubwa haionekani kwa kudai ukweli, bali inaonekana kwa jinsi wanavyoshughulikia ukweli kwa heshima. Jambo lingine analoweza kusema ni I don't need help. Akili kubwa inatambua kuwa msaada wa wengine ni muhimu. Watu wenye akili wanapenda kujifunza kutoka kwa wengine. Wanapokea msaada bila kujiona dhaifu. Hii inaongeza ufahamu, ufanisi na maamuzi sahihi katika maisha yao. Kutafuta msaada si ishara ya udhaifu, bali ni ishara ya hekima. Kwa kweli, kutambua nguvu ya kushirikiana ni moja ya tabia za akili kubwa. Lakini 4 ni I like everyone. Watu wenye akili kubwa hawatajaribu kumpendeza kila mtu. Wanachambua hisia na tabia za watu wengine kwa uangalifu. Wanajua kila mtu haina wema kila wakati. Badala ya kudanganya hisia zao, wanajua kuweka mipaka bila kuonyesha hasira. Hii ni tabia ya kisaikolojia inayoonyesha ufahamu na unyenyekevu. Wanaelewa kuwa kuonyesha uelewa ni zaidi ya kusema maneno ya kupendeza. Lakini 5 ni let's follow the crowd. Watu wenye akili kubwa hawafuati wingi bila kuchambua. Wanafikiria kwa kina, wanatafuta ukweli na hufanya maamuzi binafsi. Hii inawapa ushindi wa muda mrefu sana, kwani hawana hofu ya kutofautiana na watu wengine. Akili kubwa inajua kuwa wingi hauhakikishi kuwa sahihi. Badala yake wanatumia fikra zao binafsi kufanikisha malengo yao. 6 ni I don't feel emotions. Watu wenye akili kubwa hawatajigamba kuwa hawana hisia. Badala yake wanadhibiti hisia zao, wanazielewa na wanazitumia kwa hekima. Hii inawasaidia kushughulika na migogoro kwa ufanisi na kutoa uongozi ulio bora. Kisaikolojia, kujua na kudhibiti hisia kunawawezesha kufanya maamuzi bora bila kuathiriwa na hisia au hofu. Akili kubwa inaonyesha nguvu yake kupitia udhibiti wa hisia. Lakini 7 ni I'm better than you. Watu wenye akili kubwa hawajigambi kuwa bora kuliko wengine. Badala yake wanaheshimu wengine, wanashirikiana na kuonyesha unyenyekevu ulio wa hali ya juu. Hii ni njia ya kisaikolojia ya kuunda heshima na kuhamasisha wengine. Akili kubwa inafahamika kwa matendo, sio maneno. Kwa kweli, unyenyekevu ni ishara ya kuongezeka kwa hekima na uelewa. Kwa muhtasari, haya mambo 7 yanatufundisha kudhibiti maneno yetu,
kufikiri kabla ya kuzungumza na kuzingatia hisia na mawazo ya wengine. Akili kubwa sio kuonyesha umaarufu, bali ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi, kuwa na unyenyekevu na kuendeleza uelewa wa maisha. Kama umefurahia video hii, basi like, subscribe na share. Kila hatua ndogo huleta uelewa mkubwa katika maisha yako. Mimi nasema asante, tutakutana tena kwenye video inayofuata na asante.